Mimi kwa majina naitwa ndugu Paulo Joseph, ni mkulima mfugaji kutoka kijiji cha Hala, kata ya Nangara, wilaya Babati mjini, mkoa wa Manyara. Mimi ni mfugaji pia. Katika huu ufugaji, asubuhi nikiamka, kwanza naenda kukamua kwa ajili ya kuwahi masoko. Mradi wa ufugaji nimeanza 2001. Nimeanza mradi 2001, nimefuga ng'ombe zangu wawili, na hao ng'ombe nilianzishiwa na shirika la FIDE na kupata elimu ya ufugaji. Na katika elimu hiyo ya ufugaji pia mradi unasema kopa ng'ombe lipa ng'ombe. Wakati nakopa ng'ombe na lipa ng'ombe, mimi nilipata ng'ombe mmoja nikamgawia na mwenzangu. Hao ng'ombe akizaa dume unaendelea kumfuga. Huyo dume akiwa mkubwa unamuuza, unanunua ndama ili umpe mwenzako. Baadaye ng'ombe anakuwa wa kwako. Wakati miezi inavyoendelea, maziwa yanaendelea kukata kidogo. Baadaye ng'ombe baada ya miezi mitatu nampandisha, na mimi naamilisha kwa kutumia chupa. Tunasema uzazi ule wa chupa. Tunapandisha ng'ombe, akizaa unaendelea kukamua na unapata mapato ya maziwa. Na baada ya hayo maziwa ninapata biogas. Nimetengeneza. Hapo sasa nachanganya mbolea yangu. Mtambo wangu utajama. Kwa hiyo hapa naendelea kunani kutunza kwa namna hii. Hapo nimemaliza. Nachukua nani, nafunga mlango wao. Maliza. Hapo nimemaliza. Baada ambaye inapeleka moto kutoka pipe hii kwenda ndani hii hapa. Kutoka hapa hii inakuja hapa inatoa mbolea. Hapa mbolea inatoka. Mbolea inatoka chafu, na ikishatoka inakuwa mbolea napeleka shambani kwenye mimea. Aidha nipeleke kwenye mboga mboga, kilimo cha mboga mboga, au napeleka kwenye ndizi, napeleka hata kwenye shamba la mahindi. Hii yote inatumika. Na hii mbolea inadumu kwa miaka mitatu kuliko mbolea ya kisasa. Na pia tumesikia teknolojia imeanza kutoka kutengeneza mbolea hii kwa ya kisasa. Kwa hiyo tunaomba serikali naye iendelee kutafuta hiyo teknolojia, tuuze hii mbolea pia tupate mapato. Itengenezwe kisasa ili tutununue madukani. Sasa hapo kimaliza, ndani naenda kupasha mboga, na napika chakula, napika ugali. Nikimaliza kupika ugali, situmii tena kuni, siharibu mazingira. Kwa sababu moto unatosha. Imenisaidia sana. Na pia inaongeza upendo ndani ya nyumba, kwa sababu moto nchi yetu ni baridi. Ukipasha maji haraka, mwanaume unaoga, unanawa uso, unaoga mwili. Unatumia gharama nafuu kuliko kutumia gesi ya kiwandani na kula hela. Kwa material hii nimemaliza swala la gesi na manufaa yake. Ina mzunguko. Mzunguko wake pia hii migomba mnayoona hapa. Ninaiwekea mbolea. Nikiwekea mbolea nikimaliza, ikizaa nakata mkungu nauza mjini napata hela. Mkungu hapa ni shilingi 15,000 kwa mche moja. Huu mche ukimalizika nachukua na ukatia ng'ombe. Ng'ombe wanakula, wakila wanapata maziwa, wakila napata kinyesi, anapata mbolea, napata na gesi. Kilimo cha mzunguko. Ule kwenye mtambo sasa tunarudi kwenye matumizi. Niko jikoni sasa hapa, nataka niwashe. Kwa sababu nataka kupika chai yangu haraka, ili ni watoto waende shule, na hata mimi niende kwenye shule zingine. Hivyo ujumle na wawe na mnaigu anza. Baada hapo naweka nani chochote ninachotaka kupika. Hapa sasa hivi nilikuwa nataka nipike chai. Baada hapo naangalia majani kama yapo. Naangalia huku
Amna. Yaani si ngara hapo lakini hapa sasa nitumie maji kwa ajili ya kunawa uso. Kwa hiyo maji yangu yanaangalia nifike wapi. Nakaa kidogo tu.